majina ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Viva vijana, viva. Taarifa kwa waandishi wa habari kuhusu tamko la vijana UVCCM Mkoa wa Pwani kusikitishwa, kupinga na kukemea vikali tabia ya kutoa maneno ya matusi na kutweza utu wa mtu inayofanywa na wanasiasa muflis. Ndugu waandishi wa habari, asalamu alaikum, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni sana. Baada ya utangulizi wa salamu na kuwakaribisha, naomba mniruhusu niende moja kwa moja katika mada au kusudio la kuwaomba kufanya mkutano nanyi ili kupitia ninyi mfikishe ujumbe kwa umma wa Tanzania kuhusu jambo husika. Ninatoa taarifa hii nikiwakilisha vijana wa CCM Mkoa wa Pwani, lakini pia ni kutokana na Chama cha Mapinduzi CCM kubeba dhima ya uongozi wa nchi. Hapa nilipo pia nawakilisha maoni ya hisia za vijana wengine, wakiwemo wenye itikadi tofauti za kisiasa na sisi na wasiokuwa na vyama, lakini wameguswa na kuchukizwa na ruha ya matusi ya maneno yasiyokuwa na staha yanayotolewa na viongozi wakubwa waandamizi na wanachama wa chama kimojawapo cha upinzani nchini. Wakati na mjadala uliohusu mapendekezo na kuridhia mkataba kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai kwa lengo la kuanzisha ushirikiano wa kiuchumi na kijamii kwa ajili ya uboreshaji wa uendeshaji wa bandari ya Dar es Salaam, sisi vijana wa CCM Mkoa wa Pwani tumesikitishwa sana na maneno hayo ambayo si tu hayakustahili kutoka kwenye kinywa cha watu wazima wenye nafasi kubwa ya uongozi kwenye chama chao, bali pia hayakustahili kabisa kusikiwa na watoto ambao wadogo, vijana wadogo ambao wanahitaji kuwaona watu wenye umri wa kuwa baba zao au babu zao ama mama zao ama bibi zao wakiwa ni mfano wa kuigwa muda wote katika kauli na matendo yao. Ndugu wanahabari, kwa uchambuzi na ufuatiliaji ambao tumeufanya, viongozi hao wa chama hicho cha siasa wakiongoza wanachama wao na wachama chao kwa ujumla, hawajaanza juzi, jana wala leo kutumia maneno ya kutukana na kutusi hadharani kwa kutweza utu wa mtu, ubinadamu au kukashifu na kujadili maumbile jinsi ya mtu kwa namna inayomlenga na kubeza na kukejeli. Wenzetu hawa wamekuwa mabingwa sana kujikita na kukashifu na watu kutukana matusi mazito hata ya nguoni kwenye majukwaa ya ulingo wa kisiasa, kuliko kutumia muda huo kujadili na kuzungumzia masuala ya msingi yanayohusu maendeleo ya watu wetu wa nchi yetu kwa ujumla. Mtakumbuka mapema, baada ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa CCM, kutoa ruksa ya vyama vya siasa kufanya mikutano ya hadhara, chama hicho kilifanya mkutano wake wa kwanza uwanja wa Furahisha jijini Mwanza. Mbali ya mkutano wake wa kwanza kubuma, kwa maana ya watu kwenye kiwango cha chini sana, ikidhihirika wazi kuwa Watanzania wamewakataa kwa kuchosha na siasa zao za kutukana na kukashifu watu badala ya kutoa hoja za maendeleo ya ustawi wa nchi. Kwenye mkutano huo pia yalitamkwa matusi makubwa na mazito ambayo hayafai kabisa kuyarudia hapa hata kidogo. Lugha isiyokuwa ya staha kabisa ilimtoka kiongozi wao mkubwa akiwatukana na kuwatweza wazazi wetu wa kike, shangazi zetu, dada zetu na wadogo zetu wa kike. Lakini pia tabia yao hiyo ya kutukana matusi makubwa, kutweza watu binadamu, ikionyesha dhahiri na watu wanaopungukiwa maadili na hata kukosa haya utashi ambao ndio msingi wa kutofautisha ubinadamu na unyama hayawani, ambao tunaona inazidi kutoa mizizi, haikuwa hapo uwanja wa Furahisha, kama ambavyo tumeona haikuishia hapo. Mtakumbuka pia wakati fulani walipokuwa wakifanya ziara yao ya kimkakati, waliopitia mwamvuli wa operation ya kidigito, huku ikiwa malengo mengine yakiwemo ya kutukana, kukashifu na kutweza watu wakiwa maeneo ya kanda ya Ziwa. Walimtukana, walitumia majukwaa ya kisiasa kwa vikao vya ndani kumtukana sana aliyekuwa rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Wakalazimisha kumnenea marehemu mambo ya uongo bila kujali maumivu kwa familia yake. Ndio huo tunaita ni uhayawani, yani ile hali ya kukosa haya wala utashi kwa kujua baya na zuri. Hali hiyo ya kumtusi hayati Magufuli iliendelea na limeendelea
hata baada ya kumruhusiwa mikutano ya hadhara. Katika ziara hiyo iliyohusisha zaidi ya vikao vya ndani wakiwa mjini Morogoro, kiongozi wao akishangiliwa na kikundi alichokuwa akikihutubia kwenye mkutano wa ndani, akamtukana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa CCM Rais Samia Suluhu Hassan katika namna ambayo tunadhani ni busara, hekima na ungwana wa Mheshimiwa Rais Samia ilimuokoa na kumwacha uraiani, vinginevyo ilikuwa ni tiketi tosha ya mwanzo kabisa ya yule bwana kushikishwa adabu kwa taratibu za kisheria. Ulevi, msongo wa mawazo kwa chama kukosa mwelekeo, kukosa ajenda. Ndugu waandishi wa habari, naomba nihitimishe kwa mambo mawili: kwanza kujaribu kuonesha sababu na tabia ya matusi, pia kutoa msimamo wetu dhidi ya huo mwenendo wa siasa kutukana, kukashifu na kutweza watu utu wa binadamu na kushambulia kwa matusi baada ya kujenga hoja hata kama ni za kukosa au kushauri au kuboresha. Ziko sababu nyingi zinazowafanya wawe hivyo. Hapa tutataja chache. Kwanza ni ulevi uliopindukia wa pombe kali. Wakati wote ikiwa ni pamoja kabla, wakati na baada vikao vyao vya kazi vya ndani na hata mikutano ya hadhara, wanapotaka kuhutubia waandishi wa habari, hali ambayo inawafanya viongozi hao kukosa self control ili kujua jema na baya. Pia tunajua kutokana na mwenendo wa kisiasa nchini, chama chao kimekosa na kimepoteza mwelekeo kwa sababu ya aina ya uongozi wa siasa wanazofanya. Tatu, ambao ni kubwa zaidi, kujikuta hawana ajenda za maana na zenye mashiko mbele ya wananchi badala ya utendaji kazi na staili ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, wafirisi kabisa hoja na namna anavyojieleza, kugusa na kubadilisha hali ya maisha ya watu, kutengeneza fursa za watu kujitafutia maendeleo. Sasa kutokana na tabia ya kiongozi huyo akiwaongoza wenzake kufanya siasa za matusi, kashfa, kutweza na utu wa binadamu, ambao sasa unazidi kwenda mbali kuwatukana viongozi wa nchi wa chama chetu, sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Pwani tunaona wanasogea kwenye mstari mwekundu, na karibia tutatoka na kusema imetosha, ili tuchukue hatua zinazostahili wakiukaji wa sheria na watovu wa nidhamu na wavunjaji wa maadili yetu ya Tanzania.